Mhudumu. La Beka. Tafadhali njoo. Nimefika. Mnataka niwape bili yenu? Hapana. Tunaomba vinywaji. Haya, niwaletee kinywaji gani? Tunaomba kinywaji kile. Oh, Helto. Ile ni soda ya Helto. Ngoja niwaletee. Karibuni tafadhali. Asante. Asante, asante, asante. Jamani, sijawahi kunywa soda yenye ladha nzuri kama hii. Umeniwahi. Nilitaka kusema hivyo hivyo. Jamani, naona lazima tuwapelekee jamaa zetu soda hii. Mhudumu, njoo tena tafadhali. Tunataka kubeba soda nyingine za Helto kuwapelekea familia zetu. Inawezekana? Ndio. Helto take away ndio jibu la furaha. Oh, Helto take away. Yaani za kubeba zipo. Mambo hayo. Ni kweli kuna soda za Anjali zenye ladha mbalimbali kama vile cream, machungwa, nanasi na rosa. Bidhaa hizi zote za Anjali zimethibitishwa na TBS na TFDA. Soda ya Helto, ladha ya Tanga.